Haya. John Dungu, the stage is yours. Mwadhani ya Goshu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninasema namna hii. Tumetenga bilioni 50. Hasla. Jokes aside, it's now time for some... Na tumepanga, na tumeahidi. Ama namna gani, my friends? What are you saying? Ama namna gani... Nilisikia ule jamaa wa kitendawili siku hizi ananiita Zakayo. Sisi hatuna nguvu. Wanasema ati bei ya unga imepanda. Kwani maana ya bottom up ni nini? Haya. Oya hiyo sauti. Hasla. Nijeni yake ya dundo kidogo. Dundo bongo. Nataka tuulize bwana Zakayo ashuke juu ya mti. Sivyo? Sivyo? Nataka kuambia sisi tumechoka. Haya. Na sasa bado mapambano. Sasa ndio mambo imechacha, sio? Sasa ndio mambo imechifanya nini? Imechacha, sio? Nije kuja kitu. Ya enya sembo. Inyenya sembo. Molinya sembo. Mungenya sembo. Wacha tuweke tools. Sawa sawa, ndo hiyo ndo hiyo. Nakushie kidogo. Ya enya sembo. Inyenya sembo. Mulinya sembo. Wamesema na ikasemwa watu wanasema bei ya uga imepada. Mimi sipadi uga na mnajua, kwa hivyo mtapiga makelele, mdare muamuke na mtakufa tu. Haya, makofi kwa wa Raila, former president wa Kibaki. Makofi kwake. Makofi kwake. Umebamba majaji, umekupa nafasi nyingine. Haya. Nikimalizia nazima. Kama kuna mtu nimegosea, anisamee. Na kama wewe umenigosea, nakusamee. Weka kitole wapi chako? Thank you so much. That was my time.